na sisi tunapenda nini? Sisi ni wale tunapenda nganya. Wewe unapenda wasichana. Nganya itawai kwa watu break. Haitawai. Labda ibadilishwe sako. Giani, boko kama ni mbaya ilete umoja. Sawa. Labda itoke ngongi ya ingleronga, hiyo ndio inaweza kuwa to break peke yake, lakini nganya yezi kwa ku break bana. Which is your most favorite meme? Naweza kupiga kimunju ushtuke. Naweza kupiga kimunju ushtuke. Tum nini? Kikis, kimunju ni kimunju. Chiki ngombe inacheka walai. Which is your most favorite meme? Ama meme unaonanga hivi manzi unasikia. Manzi ya kitu ni kali. Palma, Bellingham, Saka, Tony, Trent, pressure. What pressure? Palma, Bellingham, Saka, Tony, Trent, pressure. What pressure? Which is your most favorite meme? Leo, nitalala mapema. Leo, nitalala mapema. Which is your most favorite meme? Ama mimi ni unapenda sana. Anasemanga, sasa mimi ni mtu mkubwa. Nazaenda nitafute kibarua, nipate pesa, nitafute msichana, nidungawa kwa mimba. Sasa nimekua mtu mkubwa, nipate kibarua, nipate pesa, nitafute warembo, wagonge mimba, nitafute pombe. Mkunya ni leo kwa sababu Kenya imetutosha. Paka sisi watoto tumechoka. Hello beautiful. Hey. Unaitwa nani? Ivy. Ivy. Hey. Uko baridi. Nifanye nini nikuchangamshe? Niko best. So, Ivy, where do you come from? Which county do you come from? Kiambu. When I'm talking about how do you say hi in Kiambu? Okay. Okay. Ni okay. Okay. Aujui. Sijui. Aujui. Ni nini wewe inawafanya mnakuwa lazy to learn your mother tongue? Okay, si eti ni lazy. Okay, kuna nyo husikia but hawezi ongea. But sasa wewe unasikia? Nasikia. Mimi nikufundishe. Nifundishe. No mwega. De mwega. Sawa. So Ivy, let's talk about relationship kidogo. Ni kitu gani ukiulizonga about relationship ina kuturn off? And turn off. Ama okay, like sai mi si date so. Sasa ya kuna, you are open to any question. Yeah. Hey, that's nice. So what wakuje DM? Wakuje wengi wako. What kind of man are you looking for? Loyal, understanding, caring. Physical appearance? Physical, akwe tu simple. Simple? Yeah. Tall, short? Tall. Muscular, skinny? Skinny, staki muscular. Staki muscular, normal body? Niko tu normal. Ako normal body? Kitu gani ingine? Casual? Ama opposite ya casual ni nini, director? Ama official? Official. Official? Aneza kuwa nafanana na celebrity mgani if you were to match him with a celebrity? Oga Obina. Atana Oga Obina ame atana yeye. Dr. Fweneke. Hapana. Au ndio official yenye mimi najua. Jona mnyamemfikia. Ujiona mnyamemfikia. Okay, but hata kama sio Kenya. Oh, kuna mtu mwenye anaitwa Kangboy. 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 So huyo Kangboy ndamtafuta ni kiapo picha yake alafu tusikie reaction out. So akwe na anafanana hapo hivyo. Okay. Huyo mkeza mkosa. Seme. Ama ni almost. Aya, eka being said. Being said. Si being said ni mfupi. Okay, si mfupi. But hiyo vibe. Hiyo vibe. By the way, huyo ndio TikToker crush wako? Hapana si ye. So, watu wanaweza kupata wapi? T
TikTok, IG, kwote. Jina? Ivy Mokash. Ivy Mokash. Yeah. You guys follow her. I think she's amazing. We are out.